ninaenda ninapatiwa kibarua ndoko ndoko. Lakini kwa bahati nzuri niliweza kufika hapa Safaya. Nilipata mzee mmoja. Huyo mzee anaitwa Tahara. Nilijaribu kumuuliza kazi. Kuna swali aliniuliza mimi. Aliniuliza kama nitaweza. Nikamwambia mzee, kwa nini umeniuliza hivyo? Aliweza kuniuliza wewe vile uko na mna hivi kazi kubwa na mna hivi utaweza? Nikamwambia mzee niko na uchuzi. Lakini nguvu ndio sina. Akaniambia pana. Ilikuwa fenzi natengenezwa. Nilipewa nafasi ya kutengeneza tu kete temporarily ya kuweka hapo kwa kete yenye president umeingilia. Niliweza kuweka hiyo kete. Mimi nikakuja, akaniambia tena nitengeneze hiyo madirisha sababu ya wizi, niweke macrills ili vitu ziwekwe ndani. Niliweka hizo grills. Tulikuwa na huyu mzee hapa. Akanichukua. Huyo mzee nafikiria amekaa hapa. Ndio huyu. Asandeni. Aliniuliza swali. Ukipewa vitu ya kazi unaweza kufanya kazi? Mimi nikamwambia mimi niko na bidii sana ya kazi. Huyu mzee alienda kwa ofisi, akaniambia niende kwa ofisi asubuhi. Niliweza kuenda kwa ofisi na nikapata Yusuf akiwa pale, nikapata Soera amekaa pale na atuchuani. Akaniita nikakaa pale. Akawaongelesha Kihindi sikusikia. Akawaeleza vile atawaeleza kunihusu mimi. Hawa wakanikalisha chini. Waliniuliza maswali. Niliweza kujibu. Unajua nilipewa interview moja hapa, na hiyo interview nafikiria amesahau. Aliniuliza unaweza kutengeneza wheelbarrow? Nikamuuliza ndio. Akaniuliza utaweza? Nikamwambia ndio. Akaniambia kwanza nataka utengeneze wheelbarrow 20. Akanunua material. Nilitengeneza mawilparo 20 zenye zilianzisha hii kazi hapa. Wakati nilimaliza, aliniambia nitengeneze wheelbarrow za hapa zote, wheelbarrow 80. Nikisikia mtu akisema wheelbarrow haina kazi, huyo mtu ni kama shetani. Sababu mimi huyo wheelbarrow imenilete hapa. Na hiyo wakati kampeni ilikuwa inaendelea.